kwa taswira kamili ya jinsi matokeo hayo yalivyotangazwa. Naam Adika, kama ulivyosema, tunakuja moja kwa moja kutoka makao ya mitihani hapa jijini Nairobi, ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza rasmi matokeo ya mtihani ya mwaka wa 2022. Matokeo haya ni bora ukilinganisha na mwaka wa 2021, waziri akisema wanafunzi wamefanya bora zaidi mwaka huu. Na katika mtihani ambao umetolewa hivi leo, tunachofahamu ni kwamba mwanafunzi wa kwanza amepokea alama 431, ambazo ni alama za juu zaidi. Lakini tofauti na miaka ilivyopita, mwaka huu waziri wa elimu hajatangaza orodha ya 10 bora, wanafunzi 10 bora waliofanya vyema katika mtihani huu, wala shule 10 bora zilizotia fora katika mtihani huu. Ametangaza mtihani huu na kutaja tu mwanafunzi wa kwanza bora zaidi nchini amepata alama za 431. Na ikumbukwe kuwa hii ni mara ya kwanza katika serikali ya Rais William Ruto ambapo matokeo haya yanatangazwa. Waziri wa elimu amesema kila mwanafunzi ambaye amekalia mtihani wake katika mwaka huu atapata nafasi katika shule za upili kote nchini. Hata hivyo, wale ambao wamehusika na visa ya wizi wa mtihani, waziri amesema watapewa nafasi ya kuendelea na masomo yao licha ya kuwa walihusika katika visa hivyo vya mtihani, lakini alama zitatolewa, watapewa alama 0 katika kila subject ambayo waliiba. Hivyo ni kumaanisha kwamba matokeo yao ya mwisho yatakuwa yale ambayo yalikuwa yamepewa alama 0 yatatolewa katika matokeo yao ya mwisho, lakini watapewa nafasi ya kujiunga na shule za upili kote nchini katika mpango wa serikali wa kuhakikisha kuna 100% ya kufuzu kwa wanafunzi. Na amesema hakuna haja ya mzazi kumkalisha mtoto wake nyumbani, na kusema kwamba serikali itajitahidi kwa vyovyote vile kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi katika shule za upili kote nchini. Na mtihani huu unajiri msimu wa Krismasi, wanafunzi wakitarajia kukula Krismasi na kusherehekea sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Waziri amesema hii ni zawadi ya kwanza kabla ya taifa kuelekea Krismasi. Na katika kupata matokeo yao, waziri ametangaza kwamba mwanafunzi anaweza pokea matokeo yake iwapo atatuma ujumbe mfupi kwenye simu yake akitumia kodi speciali ambayo imetangazwa leo, ambayo ni 297 kama nimepata sawa, lakini hilo litathibitishwa na walio kwenye studio. Wanafunzi watapata matokeo yao alafu wakituma nambari yao ya kujisajili ya shule watapata matokeo yao. Ni hayo ambayo tumekusanya kutoka huku. Ni mengi ambayo tunazidi kutafuta, tuangalie ni wapi wanafunzi wanasherekea na ni wapi wanaomboleza kulingana na matokeo ambayo yametangazwa siku ya leo. Iwapo tutapata hizo picha specially, tutawapa watazamaji wetu, lakini kwa sasa ni kwamba matokeo yametangazwa na wanafunzi wamepata matokeo yao. Wengi wanaendelea kupata matokeo yao kupitia rununu, na waziri wa elimu amesema mwaka huu matokeo yameboreshwa zaidi kilinganisho na mwaka jana, ambapo kulikuwa kidogo na matokeo duni, licha ya kuwa mwaka huu kulikuwa na visa vingi vya ugonjwa wa corona, lakini visa hivyo havikuathiri kwa vyovyote vile matokeo ambayo yamenakiliwa mwaka huu. Kwako Adika. Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ambaye yuko